tumewashinda na manifesto, ati wa sasa wamebaki na mambo mawili peke yake. Wamebaki na opinion polls, fake opinion polls. Wanasema sijui nani yako na kura ngapi, nani yako na kura ngapi, nani yako na percentage ngapi. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Isiolo, opinion poll itapiga kura ama nyinyi ndio mtapiga kura? Si nyinyi ndio mtapiga kura? Ati kitu ingine ya pili, wanasema ati wanasema wako na kitu inaitwa deep state. Ati wako na kitu ingine inaitwa system. Ati wataiba kura ya hasla. Mimi nataka niulize nyinyi watu wa Isiolo, nyinyi mukinipima, nyinyi munione hii sura yangu, mimi ninakaa mtu ambaye naweza kuibiwa kura mukiniona? Sio ni ndoto ya mchana? Ni ndoto ya mchana, si ndoto ya mchana? Kwani nyinyi watu wa Isiolo, si mimi ndio naibu wa rais wa Kenya? Iko deep state, mimi sijui kama naibu wa rais wa Kenya? Kwani iko system, mimi sijui nikiwa naibu wa rais wa Kenya? Si hao majamaa tulishindana na wao? Si tulishindana na wao Mzambweni? Si tuliwashinda? Si tulishindana na hawa Juja? Si tuliwashinda? Si tulishindana na hawa Kiambaa? Si tuliwashinda? Walifanya chochote? Mimi nataka niwaambie hawa majamaa, tarehe 9 mwezi wa 8 kwa kura zenu, hawa jamaa tutawashinda asubuhi na mapema, na hakuna kitu watafanya. They will do nothing. Nyinyi mnanielewa? Kwanza kitendawili mara hii hawezi kujiapisha na hawezi kung'oa reli. Tutamusafirisha moja kwa moja mpaka Pondo na wheelbarrow ile ya mkukubwa.